and my senator Kava Mundigi tonaga ambaye kusema ukweli ndiye amefanya hao viongozi wawili wajue mahali inaitwa Mbere Diocese hapa Siakago. Mpigieni makofi. Na Mundigi, mimi nataka kukushukuru my brother. Number one, because ulipoenda mbunge, kuna watu walikuwa nasema, atakuwa nasema nini? Hata atawai ongea. Hakuna seneta uongea mbunge kama Mundigi. Na mumesikia majority leader mwenyewe, amesema hapa, kwamba seneta wetu, anaongea mambo ya Embu, baka watu wamechoka. Please, senator, continue fighting for the fair share of the people of Embu County when you are up there. Kwa sababu, wewe ndiyo macho yetu, wewe ndiyo masikio yetu. Kanamu wauga atea? Teka vavi inambere gotoro werera? Tamponi kanani murake na niwera wake. Thank you, senator. The second thing I want to thank you for, senator. Tondo kwera wa mundu anengero wa mawama ke Embu. Huyu senator, wherever he goes, na nakuanga kila mahali, tunamuonanga kila mahali, he talks about the unity of Embu County. Anasema kazi yake ni kusupport kutoka governor baka MCA. Na wakati tunaenda kutafuta mambo ya Embu County, anakuanga hapo na anaongea mambo ya unity. Mheshimiwa Senator, may God bless you for holding Embu County together. Tigaini mwere ingayara di magando na njira nyingi muno. Na ukura kongia gire na Senator wenge, usio ndaise, umonderi wenge ngundi katakateke ya mwaro anjage na Senator. But maundumane ya mauke, tegwe tuyo goku Embu, nondo wangu watanore yake, nanie, na ya MPs, na ya MCAs, ni mengi muno, muno, muno.